sequencia. Carbones sana. Saona, kabla uweke CD ndani unaangalia bwana. Ati kabla uweke nini wapi? Mbona Yesu asisi? Sina pesa sasa hiyo tii, sina pesa. Mama lakini Otis, back to you in studio. Sina results zako za blood group ulinifichia. Watoto ya Paul results ya wewe blood group imerudi. Kila mtu Mama, blood group si mtihani. Vile ulinifichia hiyo blood group. Najua yako ni sima ina. Sana mama, blood group yangu si ndio hii. Nini iko wapi? Leta hapa. Nione. Nilijua zero. What is blood group zero? Unaanguka mpaka blood group. What is hiyo ni blood group O? Oh gani? Unadanganya. What is hii ni zero? Hii ni zero. Eh, akoi. Yaani hao wote ni relatives wetu, sijawahi waona. Me neither. Unaona nakuja. Karibu. Mimi ni uncle wenu. Umekuwa kubwa. Wewe ni nani? Mimi ni anko ya mama yako, saidia baba yenu. What? Mumekuwa kubwa bana. Tukutendere sa Yesu. Yesu mwana gandiga. Karibu bana. Kujeni hata usalimie cousins wenu bana. Cousins wa gani? Amujui Moli, Opere, ndo mchoda na Sangoda. What? Tunawasikianga tu hata tujawahi waona. Hata ndio huyo usalimieni shemeji yenu. Habari, mimi ni dada ya mama yenu. Unaona ile sister yake? Na aunt yangu. Is that my uncles? Sasa baba yenu sasa ni kama mama yangu mdogo. Oh. Okay. Unaona wewe akoa? Sasa wewe ni kama babu yao, lakini sasa wewe ni auntie. Watu wanarudi, watu wanarudi. Salimini cousins. Una nini affair? Sasa wewe unikumbuki. Wewe umekuwa kumu bwana. Mimi Samuel ni anti yenu, lakini sasa ni anko yangu. Wacha tu tuseme ni nyanya ya dada yako saidi ya maadhe. Na anti Patricia ni mjukuu sasa wa dada yangu. Ako tuende home. Mam. Unaweza kuwa na 50 bob nisaidie ni baike. Saina ya sina pesa. Sina hata shilingi. Kasi imekuwa mbaya. Hata dururu hivi sina. Hata sijui leo tutakula nini. Sijui saba tutakula nini. Sijui kesho tutakula nini. Mfuko yangu hakuna chochote. Hata kiangalia hivi hakuna hata shilingi. Kwani hizo zimetoka? Yes. I need 1,000 bob for pocket money for the school trip. Pocket money is for the pocket, but I don't see any pocket. Anyway, currently I do not have any money, but when I get some, I will just tell you. Okay. Yes, Matunguyo, I have sent 76,000 zillings to your M-Pesa. Please confirm, I will wire the rest of the 20,000 zillings.